Na kiungo wa kati wa Kenya Francis Kahata amekithi mahitaji yote ya usafiri na kufanikiwa kuingia Tanzania kujiunga na klabu yake ya Simba SC, tayari kurejelea ligi kuu ya soka ya Tanzania Juni 13. Akihojiwa na tovuti ya klabu hiyo, kiungo kati huyo mahiri alisema barua kutoka kwa klabu hiyo ndiyo iliyomwezesha kuvuka vizuizi na kuvuka mpaka kuingia Tanzania licha ya amri iliyopo ya kupiga marufuku safari za abiria kwenye mpaka wa nchi hizi mbili. Simba ambao wanaongoza kilele cha jedwali walikuwa wamesalia na mechi 10 msimu huu kabla ya ligi kusimamishwa Aprili. Kahata ambaye ni mwamba muhimu kwa klabu hiyo ya Simba Mbizi atakuwa nguzo kubwa wakati wanawania mataji mawili mpigo. Simba watachuana na watetezi Azam FC katika dimba la robo finali kwa nia kombe la FA nchini Tanzania mwishoni mwa Juni.